Now, sasa tunaweza kumalizia tabadilisha tu hapa alikata embe kwa kisu. Haya, kwa nimesema ni kihusishi, kwa kisu ni kielezi cha namna ala. Hiki ni kihusishi cha nini? Cha ala, kwa sababu mbele kuna chombo kinachotumiwa kufanya kitendo, alafu kwa kisu yote ni kielezi cha namna ala. Sheria ya kirai tunajaza safari. Kirai tunaangalia ni tunasema ni sehemu ambayo ile neno kuu ndio itatuambia ni kirai cha aina gani. Wakati tumetambua anataka nini? Tunga sentensi ukitumia kirai kihusishi. Kirai kihusishi ah huwa inabainishwa na kihusishi pamoja na nomino au kihusishi pamoja na kundi nomino. Zote ni sawa, kihusishi na nomino au kihusishi pamoja na kundi nomino. Tukiangalia pale mbele, tukitenganisha haya maneno, tutapata tuna kihusishi na tuna nomino. Sasa kihusishi na nomino hii ndio inatupa nini? Inatupa kirai husishi. Kwa hivyo kwa kisu yote, kwa kisu ni kirai husishi, kwa sababu neno la kwanza katika kirai, katika kirai hiki ama katika sehemu hii ya maneno imeanza kwa kihusishi, kwa hivyo inakuwa ni kirai husishi. Na ni kielezi kwa sababu gani? Hicho kirai kihusishi kwa kisu ni kielezi kwa sababu inatoa habari zaidi ama inajaribu kueleza namna ya kitendo kilichofanywa kupitia ile chombo pale. Chombo kilitumiwa kukata, kukata nini? Kukata embe. Nafikiri sehemu hiyo imefahamika. Tunga sentensi yenye kishazi kirejeshi ambacho ni kivumishi. Hilo ni swali lingine. Tunga sentensi yenye kishazi kirejeshi ambacho ni kivumishi. Hili tulikuwa tunazungumzia mara nyingi. Ukipata swali kama hili, bila shaka ukitunga tu sentensi ya orejeshi au amarejeshi, utakuwa umepata mtoto aliyelala kwa chini amechoka. Naona ile kishazi ni kirejeshi. Kishazi hiki kirejeshi kwa sababu ya na hiki kishazi kinatoa habari zaidi kuhusu mtoto, na neno linalotoa habari zaidi kuhusu nomino huwa ni kivumishi. Neno linalozungumzia zaidi kuhusu nomino huwa ni kivumishi. Kwa hivyo kishazi hiki kimechukua sifa ya kivumishi, kwa maana tunaita kishazi ambacho kimevumisha, kishazi kirejeshi ambacho ni kivumishi. Utakuwa umepata ile jibu lako pale. Swali la nne, tunga sentensi yenye muundo ufuatao. Hapa kulikuwa na mtego mkubwa sana. Nimetoka kuzungumzia sasa hivi nomino ya jamii, kirai kihusishi, kitenzi kishirikishi, kielezi na kielezi cha mahali. Hii sehemu ya kwanza ndio ileta utata zaidi. Hapa hivi nomino ya jamii, wanafunzi walikuwa wakifanya hivi, wanaandika fidhea ya nyota. Kulingana na ufahamu wao ni kwamba hii yote ndio nini? Nomino ya makundi au nomino ya jamii. Hii yote kuanzia hapa mpaka hapa, kumbe sivyo.
Hii sehemu ya pili inajaribu kuonyesha tugeno milo ya jamii iko vipi na kuizungumzia zaidi. Nomino yenyewe ni hii ya jamii. Hiyo ndio nomino ya jamii. Alafu utaona kwamba kulingana na hii swali kumbe ushafika mbele. Yale yake ni kihusishi. Tayari utakuwa umeweka nomino ya jamii na umeweka kihusishi kinayohusishi kwa sababu tulisema kihusishi na nomino kinajenga kinayohusishi. Kwa hivyo utakuwa umefika mbali sana. Utakuwa umesema nomino ya jamii umemaliza na kinayohusishi. Bado kitenzi kishirikishi na kielezi cha mahali. Bila shaka. Inang'aa. Ama ilikuwa ilikuwa durea ya nyota. Hiyo durea ya nyota ilikuwa, alafu sasa hii inakuwa ni kitenzi kishirikishi. Na kishirikishi hiki bila shaka ni kishirikishi kikamilifu. Durea ya nyota, alafu kuna ilikuwa, kitenzi kishirikishi kikamilifu. Tukipatia kitenzi kingine hapa, hii itakuwa kitenzi kishirikishi kikamilifu. Tuko pamoja. Alafu labda uweke sasa mahali pale mahali ambapo ipo kielezi cha mahali ambayo sasa ni angani. Utakuwa sasa tumemaliza hilo. Ni swali la mwaka 2015. Alafu swali linalofuata ni uchanganuzi. Mvua ilinyesha tulipokuwa tukilima matawi. Mvua ilinyesha tulipokuwa tukilima. Nomino kwa sababu ni matawi. Kwanza unajiuliza hii sentensi ni ya aina gani? Ni changamano. Tulipokuwa tukilima hii sehemu bila shaka hii nomino itaenda katika kikundi nomino. Alafu nilizungumzia kwamba kishazi huwa mara nyingi kinajikita katika kikundi nomino. Alafu kile kitenzi na kikundi nomino itatupa kundi kitenzi, ndipo tuweze kupata sentensi yetu pale. Tulipokuwa tukilima ni kishazi tegemezi ambacho na kuweka katika kundi nomino. Alafu kile kitenzi na kundi nomino inachukua kundi tenzi, ndio tuweze kupata sentensi. Sentensi hiyo ndio swali la tano. Utata ni kwamba hile ni kwamba vishazi tegemezi wakati mwingine vinapatikana ile sehemu ya kundi tenzi. Si lazima ipatikane huku kwa kundi nomino, lakini inaweza kupatikana sehemu ya kundi tenzi. Alafu kuna hiyo sehemu ya hali ya mazoea. Ni lazima tujue namna ya kuandika ama kubadilisha sentensi katika hali ya mazoea. Kuna njia tofauti tofauti za kuandika sentensi ama kubadilisha sentensi katika hali hii. Ya kwanza ni kutumia orejeshi tamati. Orejeshi tamati. Ulipozuiliwa, sehemu hii inabadilika inakuwa uzuiliwapo. Alafu yali nawiri, tunabadilisha wakati uliopita, tunapachika huu nawiri. Mmomonyoko wa udongo uzuiliwapo, mashamba huu nawiri. Alafu sentensi ukianza kwa yambwatendwa, mara nyingi tunaambiwa bainisha yambwa katika sentensi ifuatayo. Sasa kuna maswali yanakuja kwa njia hii. Unapewa ile swali, alafu uweze kufanya nini? Kubadilisha katika yambwa tendwa. Hapa kuna mambo matatu ambayo wanafunzi wanatakana kujua. Kwanza, je, anajua maana ya yambwa tendwa? Anaijua yambwa tendwa ni nini? Je, anaweza akaiona yambwa tendwa katika sentensi hii? Yambwa tendwa ni sawasawa na shamirisho kipozi. Na hapa bila shaka kitu kinachokatwa ni majani ya mti huo. Majani ya mti huo, hatuwezi kuacha ya mti huo, tutachukua pamoja majani ya mti huo. Alafu baadaye sehemu ya mwisho sasa ni kuweza kuanza na
yangotendwa hii. Majani ya mti huo yalikatiwa ng'ombe, ama yalikatwa na wafugaji, yalikatiwa ng'ombe wote na wafugaji. Ainisha maneno yaliyopigiwa mstari. Hii ni sehemu nyingine ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba si lazima mbele ya kitenzi uwe na kielezi au nomino. Kiwakilishi pia kinaweza kujitokeza. Hapa ni kiwakilishi cha idadi. Hiki ni kihusishi, kihusishi na kihusishi hiki si lazima kiwe na alama hisi. Kuna hiki ni kihusishi cha neno kamili, sio kama vile kina ebo, ala, a. Vile vihusishi hivyo ndo tunaviwekea alama hisi, lakini vihusishi vya maneno kamili si lazima kuwekewa alama hisi. Alafu ibadilisha chagizo ya mahali kwa ile ya wakati. Tunajua maana ya chagizo, ni lazima kwanza ujue chagizo ni nini, kielezi au kundi la vielezi katika sentensi. Kwa hivyo naangalia sehemu vielezi liko wapi. Mjini Malindi, mjini Malindi. Sasa unatoa chagizo hii ya mahali, unaweka ya wakati. Kwa hivyo mchezaji aliucheza mpira jana jioni ni vielezi ya wakati. Alafu tuna swali la mwisho, tunga sentensi itakayodhihirisha matumizi ya kielezi cha nomino. Hapa ni unapachika nomino mbele ya kitenzi. Baba alijenga nyumba. Kwa hivyo tufanye utafiti wanafunzi wa vitawe, visawe na vinyume vya maneno, alafu tutaweza kukutana katika kipindi kingine. Asanteni.